Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, karibu kwenye moja sehemu pendwa zaidi kuhusu masuala ya kimichezo. Hii ni Genex Online TV, a go by the name inaitwa Chiwaga. Muda mzuri zaidi kwako kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Moja kati ya mchezo bora zaidi ni klabu ya Simba ambao leo wanakumbana na timu ya Usgn, moja kati ya mchezo mzuri sana. Na kukumbusha kwako, kama hauja subscribe, bonyeza alama ya kengele, basi kuwa kwanza kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate habari na notification zetu kutokea hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Hii ni Genex Online TV, rekomendisha sana mchezo huu. Ni moja kati ya mchezo bora zaidi, mchezo ambao tunausubiria kindaki ndaki kupata kutazama ni nani na ni yupi ambaye atakuwa bingwa katika mchezo huu leo, ambapo klabu hizi mbili zinakumbana kati ya klabu ya Usgn dhidi ya klabu ya Simba Sports Club. Mimi nakukumbusha tena na tena, hii ni Genex Online TV, subscribe, like, comment kwa kwanza kupata details na notifications zetu kupitia hapa hapa ndani ya Genex Online TV. Utakumbitisha sana, yani ile klabu usikabisa. Hii ni Genex Online TV. Ciao.